muulizaji ameandika Biblia na Qur'ani, je, zote ni za Mungu mmoja? Ilikuwa hapa. Haya, kwanza kama nilivyotangulia ni kwamba Mungu alitumba sote ni mmoja. Lakini anayeabudiwa na hawa watu ni waungu wawili tofauti. Kwa hiyo ukitaka kujua kama zote ni za Mungu, itabidi uulize vitabu vyenyewe vijihoji. Sawa eh? Mtamaji, naam. Hebu nisomee Yohana 10:36. Waje tuhoji vitabu. Jamaa anauliza, hii vitabu viwili vyote vya Mungu, maana tuko na hiyo, tuko na hili, tuna Talmud, tuna The Book of Mormon. Tuko na vitabu vingi vimejaa duniani, lakini vyote vya Mungu, soma. Je? Yeye ambaye Baba alimtakasa, hey, akamtuma ulimwenguni. Aha, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu. Kwa undani ya Biblia Yesu amesema yeye ni mwana wa nani? Wa Mungu. Luka 1:35. Kwa undani ya Biblia Yesu alikubali yeye ni mwana wa Mungu. Soma. Luka 1:35. Eh, maana muulizaji anauliza hivi vitabu vyote ni vya Mungu? Jibu ni kwamba la. Vyote si vya Mungu. Kwa nini? Soma. Inasema. Soma. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Aha. Na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Safi. Kwa sababu hiyo, Hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. Aha. Mwana wa Mungu. Biblia inafundisha, inasema Yesu hata kabla hajazaliwa, akizaliwa ataitwa mwana wa Mungu. Ndio. Yesu amezaliwa anasema mimi ni mwana wa Mungu. Yesu amesema, malaika amesema, Mungu pia anasema. 3:16 Mathayo. Alafu tuoje Qur'ani. Haya maneno nakubali ni kweli au ni uongo? Ili ujue kama vitabu hivyo vinakubaliana vyote ni vya Mungu mmoja au kuna mahali mchezo ulichezwa hata potea. Soma. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini. Natazama mbingu zikamfunukia. Akamwona Roho wa Mungu akishuka kama huwa akija juu yake. Alafu natazama. Sauti kutoka mbinguni ikisema, aje. Huyu Yesu ni mwanangu. Tena mpendwa wangu. Ninayependezwa naye. Tunaona. Kwa ndani ya Biblia wa Kristo, Mungu amekubali Yesu mtoto wake. Malaika amekubali Yesu mwana wa Mungu. Yesu akubali mwenyewe, yeye mwenyewe ni mwana wa Mungu. Tuulize Qur'ani mwalimu wangu. Ndio. Sura ya 2 aya 116. Ili ujue ni Mungu mmoja huwa anazungumza au ni wawili wanagombana. Soma. 2:116. Inasema, na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Kumbe wanasema, msemaji. Naam. Ukisema Mungu ana mtoto, wewe unakuwa nani? Kafiri. Kwa hiyo wameita malaika nani? Kafiri. Mungu akamuitaje? Mwanawe. Ala, unipate. Wakamuita Mungu kafiri. Kwa hiyo Biblia imekubali Mungu ana mtoto, malaika amekubali, Yesu amekubali. Lakini hicho kitabu kimekataa Mungu hana nini? Mwana. Kwa hiyo kitoki kwa Mungu mmoja. Jambo la pili mwalimu. Ndio. Yaani naoji tu kijujuu. Yohana 19:18 soma na hiyo. Ili ujue hapa kuna siri kubwa. Ndio unaona ndugu zangu, leo utakaa tu useme, unajua sisi zote Mungu wetu ni mmoja. Ni mmoja wakati anagombana kwenye vitabu. Soma. 19:18. Yohana Injili soma. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye. Safi. Mmoja huku na mmoja huku. Alafu na Yesu katikati. Kwa hiyo Biblia inakubali Yesu alifanyaje? Alisulubiwa. Usomee Qur'ani kama inakubali ujumbe. Sura ya 4:157. Kwa hiyo sisi tunasema Mungu aliteremsha kitabu kingine, ni Mungu ambaye kidogo sio Biblia, maana alikuja kupinga kauli tangulizi. Kuna kauli tangulizi na kauli iliyokuja nyuma. Twende Yeremia 57 inasema, na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa, mwana wa Mariam, safi, mtume wa Mungu, hali hawakumuua Yesu, wala hawakumsulubisha, hali walibabaishiwa mtu mwingine, wakamdhani Nabii Isa. Imekauka. Kwa hiyo kitabu mwalimu, naam, kinafundisha uongo. Jamaa tunasema si cha Mungu. Ndiyo. Wala tujui huyo mletaji wake ni nani? Maana kama kinafundisha hivyo, na maana kuna mletaji. Kabisa. Sawa mwalimu wangu. Kabisa. Ina